kweli mambo ya matatizo. Odi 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 odi. Karibu karibu. Odi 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 ndani shemeji. Karibu karibu nani mjumbe mlenanga? Eh. Bwana nimemkuta. Hayupo katokaja hivi. Ameenda wapi? Ataku niani. Eh, akija niulizie nini hasa kitu anachonitafuta. Kwani vipi mtaema? Kwa jana jarida sungusungu. Eh. Mwambie nitampeleka posti bure mimi. Oho. Shauri yake. Wanapenda kweli mambo ya matatizo. Odi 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 odi. Karibu karibu. Odi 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 ndani shemeji. Karibu karibu ndani shemeji. Ni bwana nimemkuta. Achani huko kwa sababu sasa hivi. Ameenda wapi? Ataku niani. Akija niulizie. Nini hasa kitu anachonitafuta? Kwani vipi? Nampeleka posti bure mimi. Oho, shauri yake. Songo songo wa kulinda babasha. Na ndani ya kulala babasha. Sungu sungu wa kulinda babasha. Nadani sema sema computer mwaniro. Computer mwaniro.